ningetaka tuingie na kulitafakari neno la Mungu, na neno ambalo tutaliwaza ni kama tulivyosomewa katika somo la pili, katika waraka wa kwanza wa Petro, katika mlango huo wa nne na mstari wa saba na kuendelea. Lakini sana sana mwelekeo wetu na muongozo wetu utaelekezwa na huo mstari wa saba ambao wasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha mahubiri yetu ya siku ya leo kinapelekana na vile tumekuwa tukifunzana katika Jumapili kadhaa zilizopita, na majira ambayo tumekuwa katika mahali hapa ama katika mtandao, ambapo tumekuwa tukiangalia vile tunavyofaa kukumbana na dhoruba. Na tukiangalia katika kitabu hiki cha waraka huyu wa Petro, anatuonyesha jambo ambalo ni la maana sana. Kwa Kiingereza tunasema how to cope with trials and suffering, ama vile tunaweza kabiliana na majaribu ambayo yanatupata, ama mateso, ama mambo magumu na changamoto ambazo tunakabiliana nazo katika maisha. How do we cope with this? That is the topic of our sermon today. Na tukiangalia kitabu hiki cha waraka wa Petro, ni vizuri tujiulize kitabu hiki kiliandikwa na nani, na kusudi la mwandishi lilikuwa lipi, ili tuweze kupatana vizuri na kujua tuaweza pata mafunzo yepi kulingana na huyo ambaye alikinakili hiki kitabu. Na yule ambaye aliandika hiki kitabu ni mmoja ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, na ambaye waliandamana na Yesu Kristo katika huduma yake, na ambaye alikuwa na mwito mkuu sana katika huduma ya Yesu, ambaye alikuwa anaitwa Simon Petero. Na wakati alipokuwa anaandikia anaandika hiki kitabu, alikuwa anataka kuandikia Wakristo ambao walikuwa wametapakaa katika sehemu mbalimbali. Na Wakristo wale, unakumbuka wakati ule ndio kanisa ilikuwa bado lilikuwa changa, na alikuwa anawaandikia kuwatia nguvu na pia kuwapa mashauri. Kwa hivyo kusudi mbili ambazo tunaweza zipata. Kusudi la kwanza ama the first purpose ni kuwapa mashauri ya vile wanafaa kufanyisha imani yao ya Ukristo. Instructing them on the practical consequences of living out their Christian faith. Hata sisi siku ya leo tuko na imani, na sana sana imani ya Kikristo. Na wakati tunapoifanyisha kazi, manake imani haikui imani bila matendo. Iyo matendo wakati tunapoifanyisha kazi yatoa matunda gani? Na hili ni jambo moja alitaka sana kusisitiza katika waraka huu. Jambo la pili ni kama vile tulisema katika mada yetu siku ya leo, kuambia wale watu na kuwapa tahadhari ya kwamba kuna majaribu yatakuja, kuna mateso yatakuja, kuna hali ngumu ambayo itakuja. Tutawezaje kukabiliana nazo? Wasikue kama wale Wakristo ambao ni wakupatana na changamoto, lakini zinawaangusha, zinawafanya wafifie zaidi. Kwa hivyo akaandika hili barua kwa sababu ya hizo kusudi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi katika maisha yetu, wakati mwingi kuna kuja hizi majaribu, na kuna mtu ambaye atasema kwa mahali hapa duniani na hizi changamoto hazikuji. Hata ukiona tumenyamaza hapa na tumekuja kumtumikia Mungu, kila mtu akiambua fungua roho yako utuambie nini na kusumbua katika moyo wako, utapata kila mmoja wetu ako na jambo ambalo liko ndani anakabiliana nalo. Na changamoto zinakuwa sehemu ya maisha yetu. As good soldiers of Christ, there is a battle we are fighting. Kuna vita ambavyo viko mbele yetu. Na ili tusimame imara katika Kristo, tunapatana na hizi changamoto. Ili tufanyishe imani yetu vizuri, kuna kuja mambo kama hayo. Tukiangalia jina hili ambalo ni jaribu,
O trials, ni kama vile mtu anapoingia katika darasa anapewa mtihani. Ama wakati unapotengeneza kitu lakini unataka kukifanyisha kitu uone kimefikisha umaarufu wapi. Kama sasa kuna kitu inaitwa trials ama majaribu ya chanjo ya ugonjwa wa corona. Inaenda inadungwa katika wanyama, inaenda inadungwa katika watu fulani ambao walitengwa, ionekane kama hiyo chanjo itafanya kazi, itatoa kinga thabiti katika mwili. Those are the kind of trials. Even for us in our lives, we meet trials now and then. Kututhibitishia kwamba, je, tuna kinga ya kutosha, tuko na imani thabiti, tuko na imani ambayo ni imesimama imara. Tukiangalia jina suffering ama yale mateso, ni wakati ambapo mtu anapitia katika hali ya uchungu, hali ya ugumu ama hali ambayo inakanganya. The state of undergoing pain, undergoing distress and undergoing hardship. And this is part of our lives. Sometimes we cry because we find those painful moments. Na katika Biblia tunaona watu ambao walipitia hali ngumu. Kumbuka Yusufu, wakati alipokuwa ndugu zake walipoona anapendwa na baba yake sana, wakamsikilia wivu. Na wakasema huyu kijana kile tutamfanya, tutamchinja, tutamuua. Lakini mwishowe wakamuuza kule Egypt. Hayo yalikuwa majaribu na mateso makuu sana. Wamkumbuka Naomi, ambaye alisema hata msiniite jina Naomi, niiteni jina Mara, ambalo linamaanisha uchungu mwingi sana. Manake alipitia mateso, watu wao walikufa, walijipata katika janga, hawana hali, hawana watu wao, akashangaa ataenda wapi. Changamoto kama vile, kama zile. Tumekuwa tukiangalia mtu kama Ayubu, hiyo jambo ambalo tunalijua sana. Mtu ambaye alipoteza mali yake mingi sana, na watu wengine wengi ambao walipata. Hata sisi katika maisha yetu tukitafakari, wakati mwingine kazi zetu zinasambaratika, wakati mwingine biashara zetu zinapitia hali ngumu, wakati mwingine mahusiano yetu yanatoa uchungu, we get relationship challenges, tunashindwa tutaenda wapi na tutapata suluhisho wapi. Wakati mwingine tuko na imani yetu, lakini wale watu ambao hawamuamini Mungu hawaelewi imani yetu vile ilivyo, na tunaendelea kupata hali ngumu na upinzani mkali. Other times we face rejections. Other times we find our enemies against us. Wakati mwingine magonjwa na maradhi kama hayo ambayo tuko nayo siku ya leo ya COVID-19 na maradhi mengine ya kisukari na nini zote, tukiwa katika dunia tunapata hali ngumu. Lakini huyu mtumishi wa Mungu katika kitabu hiki cha waraka wa Petro anatutia nguvu na kutupa mashauri. Wakati hizi hali ngumu zimetukaba, wakati hizi hali ambazo zinatatanisha zimetukaba, jambo ambalo uko nalo, ambalo ungeambia ufungue moyo wako utuambie, ambalo linakufanya usikie uchungu mwingi na umekosa kupata suluhisho, huyu mtumishi anatupatia suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anapotupatia suluhisho, anaanzia na kutuambia jambo mzuri sana. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, katika mahubiri yetu ya siku ya leo, jambo la kwanza ambalo ningetaka kukuhimiza nalo, na ambalo hili katika hiki kitabu tunahimizwa, ni ya kwamba, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Behold, the end of all things is near. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Mateso na mambo ya uchungu yatafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hayataishi milele. Somebody said, the earthly probation will one day come to an end. We shall not suffer forever. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wapita njia. We are just sojourners and we are passers by. Mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 90 mlango wa mstari wa 12 anasema namna gani? Nipe hekima ya kuzihesabu siku zangu. Na akazihesabu sana akasema ni 70 na zikienda sana 80 na zile zingine ambazo zinaongezwa hiyo ni just bonus. Unakula bonus.
Kwa hivyo hizo siku wakazihesabu wakaona ni chache sana, ni chache sana. And even for us, that maybe might be the days that we shall live here on earth. Very few days. No situation is permanent. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuvumilia, tumtumainie Mungu. Neema yake imetutosha. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaendelea kupitia hizi hali ngumu kila wakati. Mwandishi wa waraka huu akianzia kuandika in 1 Peter chapter 1 verse 24 anatuhimiza na kutuambia kwamba watu wote ni kama nyasi. Bwana Yesu asifiwe. All people are like grass and their glory is like the flowers of the field. The grass withers and the flowers fall. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye atadumu kila wakati. Tunalinganishwa na hiyo nyasi na maua yake. Leo nyasi unaona imenawiri vizuri, lakini wakati mwingine kukikucha ile nyasi imekauka. Maua ambayo ilikuwa inapendeza inaanguka. Lakini sisi tuko zaidi ya zile nyasi. Maanake nyasi haiwezi mtumainia Mungu. Haimjui Mungu. Actually, although it can be classified among the living things, kuna pale ambapo binadamu amefika as a living thing na hajafikiwa na nyasi haijafikia hapo. Kwa hivyo tujitie nguvu ya kwamba sisi tuko na Mungu ambaye anatupenda na atafanya yote siku moja yafike mwisho. Na la muhimu kama vile tutaendelea kuangalia na ni utafika mwisho namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Himizo lingine ni kwamba hakuna jambo ambalo ni mpya katika dunia hii. Lile ambalo kanisa inapitia siku ya leo, wakati ambapo watuabudu kama vile imekuwa hali ya kawaida, vile hatusalimiani kama vile tumezoea, vile hatusafiri ambavyo tumezoea, which are the better days? Are they the days that we are living today, or are they the days that Egypt was plagued? Siku ambazo tunazoishi ni ndizo njema zaidi kuliko zile ambao wana Misri walipatana na zile hali ngumu, vyura vikajaa katika nchi yao, wakapata boils and all the diseases? Are these days the better days than the pandemics that have ever come before? Watu ambao wamekufa wakati huu tukiangalia katika dira ya ulimwengu tunaambua ni kidogo zaidi ya nusu milioni wale ambao wameaga kwa sababu ya janga hili. Lakini ukiangalia katika kihistoria, katika vita vya World War 1 and World War 2, tunaona watu zaidi ya mamilioni walipoteza maisha yao. 1918 wakati kulikuwa na pandemic ingine, tunaona watu zaidi ya milioni 50 walipoteza maisha yao. Kama wakati huo hao watu walishinda na wakaendelea, even for us we shall overcome. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hakuna mtu anatuambia tusije kanisani. Actually kanisa imeturuhusu tuje kanisani. Can you imagine of a church wakati kama huo ambao Petro alikuwa anaandika waraka huu na kuambia hawa watu wajitie nguvu? They were undergoing persecution. Hata yeye mwenyewe Petro kukufa kwake alikufa kifo ambacho ni cha uchungu sana. Alitaka kusulubiwa kama Yesu Kristo, lakini akasema mimi nisifai. Mimi kama mtanisulubisha, just crucify me upside down. And that is the way he died. Wengine walikuwa na chomwa kama wako uhai, with something that we call a slow fire. Moto inawekwa tu kidogo kwa sababu ya imani ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi siku ya leo, nani anakukataza imani yako? We can practice it with a lot of freedom. We have a lot of freedom. Hatuwezi sema changamoto zetu ni kuu sana kuliko zile ambazo zilipitiwa katika kihistoria. Na kama hao walifika mwisho na wakaibuka kuwa washindi, hata sisi siku ya leo tutaibuka kama washindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo natuhimiza sana na ambalo linafanya tuweze kushinda changamoto hizi zote ni kama vile anasema, basi iweni na akili, be alert, mkeshe katika sala. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mawili ambayo anasema is to create a conducive environment for prayer. Imani yetu itajengeka zaidi na tumaini letu litajengeka zaidi kama tutakuwa watu ambao wanapenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi si kwenda tu kwa Mungu na kumwambia Mungu nahitaji. Mungu nimekosa hiki. Mungu niko na uchungu huu. Hapana. Maombi ni kutafuta uo uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipenda vile mtumishi wa Mungu siku moja alisema ya kwamba akauliza, "Je, uliomba asubuhi ulipoamka?" Sijui wewe nikikuuliza hivyo utasema namna gani. Je, uliomba asubuhi siku ya leo ulipoamka? Na akasema ya kwamba kama haukuomba basi jua ya kwamba wewe ulisema mimi nimejitosheleza, vile tu nimepata hii siku naweza jipeleka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. If we have a Father, if we have our God in heaven, when we pray, we are creating that strong boat. Daddy, I have woken up. I need you this day to walk with me. Creating that bond. Bwana Yesu asifiwe. Tukitambua kwamba Mungu anajua yote ambayo tunapitia. Anajua the flaws we have, the weaknesses, ule udhaifu ambao tuko nao. Na pia mwisho kabisa tukiendelea kutubu makosa yetu na kila siku tukimkaribia huyu Mungu hasa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo mambo ya maombi yatatendeka tukifanya hivi. Number one, if we remain alert. I call upon us today as a church. I call upon us today as the faithful of God. I call upon us today as the faithful soldiers of Christ. Let us remain alert. Let us be of sober mind. Kama tunataka kuweza changamoto zote, let us be alert. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Petro anawaambia katika mstari wa 12, anawaambia kwamba wapenzi msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Do not take it as a surprise that fiery trials will come. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakuwa anajua yale ambayo yanamtesa. Actually sisi ndio tunajua kwa sababu tumesoma kutoka mlango wa pili na tukaona vile shetani alifanya. Lakini Ayubu mwenyewe hakujua nini inaendelea. But he expected a fiery trial to come on his way. Even us as human beings, hard times will not be a surprise. They will come, and I'm not a prophet of doom. Bwana Yesu asifiwe. Magumu yatakuja. Lakini let us remain sober, let us remain alert. Yes, changamoto imekuja, basi tufanye nini? Tuweze kuomba na kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili na la mwisho nikimalizia, ambalo linatufanya tukae katika maombi, is that we should remain disciplined and remain self-control. Bwana Yesu asifiwe. We remain disciplined and self-control. Wakati changamoto zimekuja, tusifanye kwamba zikikuja zinaibua hisia zetu na tunajawa na machungu na tunajawa na ubaya na tunajawa na lawama, tunasahau huyu Mungu wetu. Let us be self control. Kama Yusufu ambaye tumetaja, angekuwa na yale machungu na changamoto ambazo walizipitia zingemweza zaidi ya yeye kuziweza, angejipata pengine amelipiza kisasi, angejipata pengine amekufa moyo, lakini yeye alikuwa mtu ambaye he was very alert, very sober, very disciplined and very self-controlled. Even wakati huwa COVID-19, hata changamoto zikikuja, tunaona wengine katika televisheni wanafungiwa nyumba, wengine wamepoteza kazi zao, wengine wako katika hali ngumu, lakini when we pass through these times, kama watu wa Mungu, tusipelekane na hizi changamoto kama watu ambaye hawamuamini Mungu. Hapana, wacha tukae ndani ya Mungu na tuzidi kumuomba, manake suluhisho letu liko katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe hali zote, tuombe serikali na tukae imara. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.